Huyo mtu anamchukua kweli?
Kwenzi forgive mutu. Forgive for what? And I say, Mzinanga, you forgive seven times, still 49 times. Siwezi kuwa, Biblia inasema seven times, seven. Siwezi kuwa nasamea mutu mmoja per day 70 times. Tabatali misi mungu, sawa? 70 times, seven. Mimi, hebu nione hii receipt. Receipt gani, mi hata sikuona kuna kitu imeandikwa. Eti kazi iko wapi? Prangata yangu imekufa. Hii ni vitu unaniwekelea. Prangata yangu imekufa. Hii ni vitu unaniwekelea. Wewe ni kama unapenda mochari, ni kama unataka kwenda mochari. Lakini kifungua hii macho nikupate kwa uso yangu, nitakumaliza. One. Prajo mara useless chupa poa. Hani mtu anaona mimi akili yangu kwa kitu. Mimi ni kweli sina akili. Na usirudi hapa, uende kwa hiyo keti. Ndio mnaka.